Mubago ine wa kwandĩkithia amemba eru a ODM wena wahola county ni ya Tana River. Mutoguri wa kĩama kĩu Raila Odinga ugite urumo wa atoguri ya kĩama ine gĩkĩ ni wabata niguo gũgĩkĩra binya mebaririni makithurano kĩa mwaka wa 2027. A strong ODM means as strong as Mio. A strong Wiper means as strong as Mio. And a Jubilee na kadhalika hata na Kenya. Kwa sababu sisi tunaimarisha ODM ili Azimio iweze kuwa na nguvu. Igogo na lererege kinyoni ya toguli ya gitaru inegea gisuwaine. Mera ni ile kuthi na bere kunyitirira kĩama kĩa ODM. Amune kio kĩama kĩrĩa kĩrĩ na uge munene gitaru inegeke. Hapa, in this world, ODM is the most popular party. Sasa sisi hatutaki kubaki nje. Tunataka tuendelee kukupiga jeki chama chetu kisimame. Na tutarudi nyuma ndio sababu umeona tumekuja hapa sote. Nataka kuhakikishia kwamba kuanzia leo kwenda mbele tunataka kuandikisha wanachama wengi so that mara nyingine ukija hapa hatutakuwa number 22. Tutakuwa katika ile top 10. Hiyo ninakuhakikishia hapa Tana River. Atogori ya kĩama ine gĩkĩ mugĩte mebandĩte wega gũtigĩrĩra arũmĩrĩri ao mwaka wa 2027 nĩ makarũgama na Raila Odinga makiuga nĩ etirĩtie ibubũkani ciothe ti mĩaka mĩingĩ. Baba Tana River mzima imeongea, gavana Tana River nzima ishaweza kunguruma, huku ni ODM. Na mimi nawaambia tena wa Kenya na wale wana Tana River, ikifika mwaka 2027 sisi msimamo wetu bado. Oh baba, tunaamini ya kwa bado has the power to become the president of this country. Molo Odinga has been tested and tested and tested, but he's moving and moving and Siyama ili ili ruguru wa guataniru ya Azimio la Umoja. Ili likaneti ya teni siyo ibiyaga guataniru ya Nobinya na orugale wa kuthi na bere. Gelibotera Inoro TV. Jetago Masi. Wadi ya wa Murithi.